So kila kitu ambacho kinafanyika kwa maisha yetu tunafaa kumshukuru Mungu. Kuna watu hawezi kumua sahi, lakini wana kuomba tabia kuchukua. God is faithful. Bwana asifiwe. Nataka tuende kwa maandiko katika kitabu cha Isaya 59:55 mstari wa 10 na 11. Isaiah 55 verse 10 and verse 11. Isaiah 55, 10 and 11. 5 verse 10 and 11. So. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi humo, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuikuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanijia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale nilivyoyatuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nafikiri sisi zote ni wakulima ama tumetoka katika mahali kuna shamba. Kama umelelewa Washago, wale wamezaliwa Pumwani na wamekaa Nairobi, ndio wanaweza kuwa na shida, sababu pengine umezaliwa Pumwani ukaolewa California ama Isili ama Karibangi. So unakuta hii story ya Washago ni kulima ni kidogo sana kwako. But the truth here is, wale watu ulima Washago wanaangaliaga anga saa zingine. Wanajua between this time and that time kunakuwa na nini, mvua inaweza kunyesha. So wanatayarisha mbegu, wanaweka kando. Wanajua anytime, na wanatayarisha shamba, wanatoa magugu, wanatengeneza, wanapalilia, wanarekebisha, inakuwa sawa ya kupanda. Bwana asifiwe. Wanaweka tayari kwa sababu wanajua mvua inakuja kunyesha. Kuna watu hata wakishatayarisha shamba, wanaweka mbegu ndani kabla mvua kunyesha. Lakini wengi sana ungoja mvua inyeshe. Na mvua ikinyesha wanaweka mbegu ndani. Wanatayarisha, wanajua, wanaweka mbegu, mvua inazidi kunyesha, mbegu iko chini ya ardhi. Muda kidogo itachipuka. Ionekane kwamba ulipanda mahindi imetoka. Anatarajia kurudi kupalilia, kutengeneza ili afanye nini? Apate mazao yake. Apate mshahara ama mavuno ya kazi ambayo alifanya. Mkulima hutayarisha shamba akitarajia mvua. Ndio Mungu anasema mvua inanyesha, inapatia mkulima mwenye aliye na mbegu, inakuja kusaidia mwenye mbegu kupanda. Na mlaaji ambaye hajui kuna limwaje, mahindi itapatikana kwa duka, uenda ununue pembe. Kwa hivyo wakukula anapanda chakula, na wakupanda pia ana mbegu, kwa sababu katika shamba lake atatoa mbegu. Na Mungu anasema hivi, ndivyo ilivyo neno langu litokalo kwa kinywa changu, kwamba hakitarudi bure pasipo kutengeneza kile ambacho nilikitumia. Bwana asifiwe. Analinganisha mvua na neno lake, kama vile mvua na theluji inapotoka juu, na neno la Mungu linatoka juu. Bwana asifiwe. Leo asubuhi kulikuwa na mvua inanyesha. Kama ingepata mtu nje na inanyesha na hana mwavuli, angekuaje? Angeloa maji. Na umetoka nje kama mvua inanyesha, lakini unakuta ardhi imechange. Sikuna matope kwa sababu mvua inanyesha. Ile udongo una matope. Jana haikuwa na matope, ama kulikuwa na vumbi, lakini leo mvua imenyesha, kulikuwa na matope. Kuna wakati tulikuwa na mvua hapa, tumeomba sana Mungu atusaidie mvua inyeshe. Na nashukuru Mungu kwamba Mungu alifungua mbingu, mvua imenyesha. Yaani hata nyasi ilikuwa imekauka hapa nje. Mvua imenyesha muda kidogo, ukitoka nje unakuta mazingira yamebadilika. Kila kitu kiko safi, hata hewa sahihi ukipumua unasikia that is fresh air. Matawi ya miti ambayo yalikuwa yamekauka yananawiri saizi kwa sababu mvua imenyesha. Baada ya mvua kuna ile kitu inaonyesha kwamba kumenyesha mvua. Baada ya mvua miti yanabadilika, mazingira yana change, udongo unabadilika kwa sababu mvua imenyesha.
Je, neno la Mungu anasema ni kama mvua. Every time we sit under the voice of the living God, wakati wowote sauti ya Mungu inasikika kwa mahubiri, kwa kuimba sifa na kwa kumwabudu, bado tuko chini ya mvua ya Mungu. Je, tunaloweshwa na maji ya Mungu? Tunakaaje? Tunakaa chini ya mvua ya Mungu. Inanyesha, lakini sisi tumekauka bado. Unatoka ni kama mvua haijanyesha. Tangu nilipoanza kusikia mpaka leo, tangu tulipoingia asubuhi mpaka sasa, kama hujaloweshwa, kama mvua ya Mungu ile maji haijaingia kwa mwili, yaani usikie mwilini mwako kuna kasoro. We are supposed to be wet with the word of God right now, rain from heaven. We've been sitting here since 9 in the morning. If we are not wet, if our heart is not touched, kama moyo wetu haijaguswa, kuna jambo si sawa. Mvua inabadilisha nje. Jehova anasema ni kama neno langu. Kama neno la Mungu ni mvua, itubadilishe. Tunakaa kwenye mvua, tunatoka tunarudi tumeloa maji. Ukitoka pale nje, kuna watu wanaishi mahali ambapo huwezi kujua kama mvua inanyesha, sababu uko chini ya mafloors na uko katikati ya nyumba. So hata mvua ikinyesha hujui. Unaamka asubuhi unakuta okay, kulinyesha mvua. How do you know? Kuna dalili kwamba mvua inanyesha. Tukitoka kwenye ibada, kuonekane dalili kwamba tumesimama, tumekaa kwenye chini ya neno la Mungu. Pengine hakuna mhubiri anahubiri, lakini watu wameomba, wameimba sifa, bado mvua inanyesha. Inatubadilisha ama haitubadilishi? Kama tubadiliki, kama tuwe wazuri, there is something wrong with us. Nataka kila mmoja ajiulize swali mwenyewe. Kuna miti pale nje, mvua inanyesha, lakini vile ilivyokuwa jana, juzi na mwaka huo wote bado iko tu. Haiongezeki, haikai kama kuna mvua. Tunatafuta chini tujue kuna nini hapo. Pengine imepandwa juu ya mwamba ule ambayo haikunywi maji, lakini haitakaa, itakauka. Unajua kuna desert, mvua hainyeshaki sana. Desert is always dry and windy and imejaa vumbi. Kwenye jangwa, mimi nimefika huko juu kidogo, tukienda Marala na huko juu, hakuna mvua, kumekauka sana. Lakini kukinyesha mvua, kuna mtu hapo tulivuka tukienda, mvua ikinyesha, kule ilinyesha, inafanya inaitwa mmomonyoko wa udongo, soil erosion. Inasambaza, inachukua kila rutuba iliyokuwa juu ya udongo kabisa, inafuta kabisa mpaka inabaki ile ambayo imekauka chini na haikunywi maji. Lakini mvua imenyesha. It's supposed to be a blessing, lakini inakuwa ni kama curse. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ni baraka kwa wale ambao wanahitaji. Na mvua inanyesha kila wakati. Hapa unanyeshewa kila siku. Inafaa tubadilike. Maisha yetu inafaa ibadilike. Tusikue vile tulivyokuwa, watu wanatujua bado tuko saa hizi. Kuna miti iliyopanda kwangu, baada ya muda kidogo imekuwa mrefu, nataka kukata, imeleta shida. Kwa sababu kuna nini? Kuna mvua inanyesha. Sisi kwa nini hatuwezi kukua? Why can't you grow? Why are you still at the same spot you were when you came in? What is happening with your heart? There is something not right. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanazungumza, Yesu anaongea, anasema anayesikia neno langu na kulifanya. Mathayo 7:24 mpaka 27. Anasema kwa yule ambaye anasikia neno langu, yule ambaye ananyeshewa kila wakati, yule ambayo anachukua ile maji ambayo inatoka juu mbinguni, mwili ambaye inaloweshwa na maji, mtu ambaye neno la Mungu limemjaa, analinganishwa na mtu ambaye anapanda, anajenga nyumba juu ya mwamba. Hebu soma kidogo kama umepata. 24 to 27. Basi kila asikiaye hayo
maneno na kuyafanya. Yes. Atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile, isianguke, kwa maana msingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyeyafanya atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaongea na watu ambao amekuwa akiongea na wao tangu alipoanza huduma. Anasema yule ambaye amesikia na ameshika, maisha yake yanaonekana kama mtu ambaye amejenga juu ya mwamba. Sababu kweli kabisa dhoruba inakuja na inafika. Dhoruba inakuja. Iwe umejenga juu ya mwamba, wewe umejenga juu ya mchanga, lakini dhoruba inakuja. Sasa utofauti hapa ni yule amejenga mahali umejenga. Huyu amejenga juu ya mwamba, nyumba yake itasimama. Huyu amejenga juu ya mchanga, itaporomoka na itaanguka. Tumeona nyumba zinaanguka hapa Nairobi mara nyingi sana. Mpaka serikali wanapiga nduru. Wale watu walipewa kazi ya kuchunguza nyumba zinajengwaje, wameenda wamesahau. Maisha yetu yanaporomoka kwa sababu hakuna misingi tuliyo nayo kwa Mungu. Aliye na misingi ndani ya Mungu, hata hii ndio pepo kiasi gani kuna mtu unamtazama. Unaacha kuangalia mazingira, unarudi unaangalia Mungu. Bwana asifiwe. Upepo ilivuma siku moja na dhoruba katika nyumba ya Ayubu. Vitu vimeharibika siku moja. Tajiri mkubwa ulimwenguni kwao. Mpaka watu wanajua Ayubu ni tajiri. Na Biblia ikisema wewe ni tajiri, my brother, you are rich, very prosperous. Na siku moja, in a single day, alipoteza familia, alipoteza mali, alipoteza kila kitu, akabaki peke yake, akashindwa atakaa wapi, akaenda kukaa nje kwa sababu that time watu walikuwa wanavaa magunia na kujipaka mavumbi, kuonesha kwamba kuna shida anaomboleza mbele ya Mungu. Akakaa nje, mke wake kwa nyumba. Hapo nje mahali amekaa, akaanza kupatwa na nini, na mwili ikaanza kuwa na ugonjwa. Mtu mmoja, mama anakuja kumuuliza, na wewe unafanya nini? Kufi. Ukiambiwa leo utajinyonga kesho. Tunapeleka habari kwa wazee, dada yenu, sana yenu aliambia mimi kufi kwa sababu mimi ni mgonjwa. Ayubu hakuenda kwa kina mkwe zake. Yeye aliangalia Mungu, akasema kwamba hujui, katika mwili huu ambao unaonekana inaoza, nitamwona Mungu. Sababu akili zake zote ziko kwa Mungu. Ile neno la Mungu limejaa kwa mwili yake. Amesimama juu ya mwamba. Anajua kwamba neno ambalo limechukua imenijenga, nimefika mahali hapa. Hakuna kitu kitanitisha. All these are creations. The Creator is in charge of my life. Hivi vyote ni vitu vimeumbwa. Hata upepo huyo, kuna mtu anaongea ndio inafanya kazi. Lakini mwenye kusema hivyo ndio yuko ndani yangu. Itatishwa na nani? Haleluya. Mvua ikinyesha inaleta tofauti katika maisha ya mtu. Na inaonekana baada ya mvua kunyesha, tunaona shamba ilikuwa sawa. Ukitembea hii barabara, tukienda SDA this other side, kwanza walikuwa wanalima, wale wakulima. Walikuwa wanalima tu. Na kumewaka jua, wanalima na vumbi. Wakaendelea wakapanda. Wakapanda ikakaa kama hakuna mvua, ikaanza kunyesha. Leo ukipita pale mitaani unataka kukaa na kuangalia ile mahindi iko sawa. Maharage imekaa mzuri. Sababu nini? Mvua ilinyesha. Mvua ikinyesha inaleta mabadiliko. What about your life? What's happening with your life? The rain of the word of God has been raining all through. Are you a desert or you are a forest? Forest kukinyesha mvua kunabadilika. Miti inaanza kuwa urembo, wanatoa maua. Jangwa ikinyesha mvua inakuwa ni desert zaidi. Kuna kauka sababu ile rutuba ilikuwa juu inaenda na maji. Sababu hakuna vegetation kwa desert. Ile yote inaenda kwa mto, inaingia kwa lake, na hiyo story inaisha. Wengine tunasikia neno la Mungu linakuja, inapita na toaje hatushughuliki,
Na mvua inanyesha, God will not stop talking because you don't want to listen. Mungu hata kataa kuongea kwa sababu hutaki kusikia. It's like hutaki kulima, kuna watu wanalima, mvua itanyesha. Wewe hutaki kulima, watu wanalima, mvua inanyesha. Hapa nje wanasema Nairobi si watu limaki, nenda pale uone. Wewe ndio ulimi, kuna watu wanalima. Kuna watu wanamwaga kwa compound, wewe unasema saa ngapi? Wengine wamedesign, wamepanga sukuma mpaka kwa karatasi na wanakula. Sababu nini imefanyika? Mvua inanyesha. Haleluya. Napenda maisha yetu yabadilike kama tunasikia neno la Mungu. Watu wanaimba, tunasikia toka asubuhi mpaka jioni. Wengine hata simu yako ikiingia tu, unastahili kuabudiwa, ndio unatoa simu unaangalia. Na wewe hujaimba toka asubuhi, bado ni Mungu anaongea na wewe. Anastahili kuabudiwa kwa simu yako, ingawa uchukuliwa nani, lakini Mungu anaabudiwa bado. Kuna wengine wameweka hata sala ya Bwana asubuhi, yaani mchana simu inalia kila wakati kilia sala ya Bwana. Lakini unajifanya ni kama hauna habari. Unakaa kama Yesu. The time has come for us to change. Tufunge njia ya mmonyoko wa udongo. Tusimamishe. Unajua kwa nini? Yesu alisema hata kile ulicho nacho inaenda. Katika Mathayo 25:29. Ile rutuba kidogo iko desert inaenda na soil erosion. Imagine. The kidogo ambayo inaweza kufanya nyasi imee inaenda mvua ikinyesha. Na mvua is supposed to be a blessing, yet it's turning to be inamdanganya kila kitu ulicho nacho. Mapana 29. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tena. Yes. Asiye na kitu hata kile alicho nacho ananyang'anywa. Yule yuko nayo anaongezewa. Kama tangu tulipoingia hapa mpaka saa hii, kuna Mungu ameongezea watu wengi zaidi. Lakini kuna wale ambao ili kidogo, sababu unapigana na neno la Mungu ndani ya moyo wako, hakuna mahali inakwenda. Ile uliokuwa nayo inaenda. Unazidi kuwa empty kabisa mpaka mwisho unashindwa kwa nini? Kwani wokovu inakaaje? Because you don't take serious when God is speaking. So ile ulio nayo kidogo, ile maombi ilikuwa nayo kidogo. Wapendwa, ukiona unajaribu kwenda mbali zaidi, sasa unanyang'anywa, kuna vitu unanyang'anywa. Rudi. Yohana anaongea katika Ufunuo, anasema kwamba chunga sana kile ulicho nacho, Mungu asije akakunyang'anya. Kile ulicho nacho, Mungu hata asipokunyang'anya, neno la Mungu linachukua kupatia mtu mwingine. Bwana asifiwe. Ulikuwa unafanya kazi fulani kanisani. Ukaona ni kama haulipwi, hakuna kitu unafaa, hakuna faida unapata, unaacha tu hivi. Mtu mwingine anaona afanya hiyo kazi. Kuna ndugu alikuwa anapeana tracts kwa railway station junction. Watu wakitoka railway station Bandari na Bandari wanakutana hapo. So anapeana tract za mahubiri asubuhi na jioni na saa 6 anakuja. Hiyo ilikuwa ni kama kazi yake. Anashughulika na hizo tracts. Sasa akija kanisani, wale wanasifiwa ni worship team. Wanaimba, wanapigiwa makofi. Pigiwa makofi worship team wazuri. Dada fulani anaimba vizuri. Anaona lakini mimi nasimama nje pale kwa tour. Na hakuna mtu anajua mimi. Mimi niko pale nje asubuhi na jioni na saa 6. Na hakuna mtu hata siku moja pastor akasema habari yangu. Akaachana naye. Akaja akaingia kwake. Mbali mzuri, sasa watu wanapigia makofi. Sawa. Ndugu mmoja ambaye alikuwa anazoea kuona yule mtu akipeana track. Kwa mwezi mmoja hajamuona, akaenda kutafuta track. Akaja asubuhi akapeana saa 6 na jioni. Baada ya muda fulani, yule ndugu akajikuta ile kwa kwaya ni ngumu sana kukaa. Anaona hii kazi ni ngumu, wacha niende kwa kazi yangu ya tracks. Kwenda pale kwa station kuna mtu. Akauliza yule jamaa, "Na wewe umetoka wapi?" Anasema kuna mtu alikuwa anapeana track hapa. Na nafikiri alikufa. Sababu alikufa, nisema naomba Mungu anisaidie mimi nifanye kazi. Haleluya. Hajakufa, aliacha, alinyang'anywa kile alicho nacho na akapewa mtu mwingine. Be careful, Mungu asikunyang'anye alicho nacho. Anasema yule aliyo nayo anapewa, anaongezewa. Lakini yule hana, hata kidogo ulicho nacho unapokonywa. Kwa sababu hauitilii maanani. Paulo anaongea na Timotheo anamwambia, chochea kipawa kilicho ndani yako. Ile ambacho ulipokea na kuwekelewa mikono na wazee. Kuna kitu uko ndani yako ambao unaweza kukichochea.
Unaweza kupiga magoti na kutafuta Mungu akuongezee. Unaweza kusimama na ukafanya kitu. Lakini usipopigania, unajua tunapigana na nani? Principalities, powers and principalities za kishetani. Usipojihadhari, you'll find yourself empty, naked. Because kile kilichokuwa kidogo ndani yako kimechukuliwa. Neno la Mungu linaongea kila siku, halifanyi chochote maishani mwako. Yesu anasema yule ambaye anasikia hizi haya maneno na kuyatilia maanani, maisha yake yanabadilika. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha 2 Kings, kutoka tu mwanzo lakini 4 mstari wa 3 na 4. 2 Kings chapter 4. Kuna huyu dada ambaye alikuwa na shida. Mume wake alikuwa ni mtumishi wa Mungu, mhubiri, akakufa. Aliwaacha na deni, na Mungu atusaidie deni isiwe sehemu yetu katika jina la Yesu. Atufungulie milango ya kumaliza na deni tulio nayo. Tusoma foda 3. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani, ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Bwana asifiwe sana. Mama anajua mahali msaada wake unapatikana. Bwanake alikuwa preacher, mambo imekuwa si mzuri kwao, bwana alikufa, amemwacha na deni. Sasa mwenye aliwakopa tala amekuja. Ama fuliza wafadhali watu sana, tala ndio mbaya. Tala wamekuja, wanataka kukuuza wewe pamoja na watoto wako. Mama akakimbia kwenye hekalu, akamkuta mtumishi wa Mungu, akamwambia, Bwana, unaelewa bwanangu alikufa na alikuwa mfanyikazi, alikuwa mhuduma, alikuwa mhubiri hapa kanisani. Sasa yule aliyewaacha na deni yake amekuja nataka kumchukua mimi na watoto. Auze watoto wangu, alinyang'anya watoto. Mtumishi wa Mungu akamwambia, una nini nyumbani? Anasema nina mafuta kidogo. Anasema go and borrow as many as you can from your neighbors, babes. Nenda tafute ndoo kwa majirani. Vibuyu, nenda utafute vibuyu kwa majirani. Usitafute kidogo, tafuta nyingi. Ingia, peleka kwako kwa nyumba. Ukishapeleka kwa nyumba, funga mlango na watoto wako ndani. Ile mafuta kidogo uko naye, hata kumimina ndani hizo ndoo. Kwanza, akili ya mwanadamu, it's impossible. Why should I take this? Nifanye, huyo jamaa anafikiri mimi ni mjinga. Hii kidogo anajua nikimwaga hata kwa kikombe itakuwa imeisha. Aliambia niweke kwa doja nini, achana naye. Nenda kutafuta nani? Kitui, naenda kutafuta mchawi anisaidie kutoa. Huyu jamaa atoke kwa maisha yangu. But yet she took it. Asikiane neno langu na kuyatumia, atakuwa kama mtu amejenga juu ya mwamba. You know? Anasema mvua ya neno lake likinyesha kwa maisha yako, unanawiri. Mama alichukua neno la mtumishi wa Mungu, akaenda borrow the vessels na akajaza, na zilijaa zote. Alipoitisha ya mwisho akaambiwa hakuna. Jakakuta kikoi ndani ya kibuyu, hakuna. Zimeisha, lakini hizo vibuyu vyote vimejaa. Bwana asifiwe. Kitu kidogo sana anaambiwa kanisani, fanya hili Mungu atakubariki. Unaona huyu jamaa, sasa anaongeaje? You know. Those small things ndio Mungu anatumia kukubariki. Those small things. Mungu anasema try me and see. Nijaribu kuona. Follow me and I will make you. Hii neno langu lisitoke kinywani mwako. Kidogo sana. Lakini nje kumejaa mambo si neno la Mungu. So ukija na neno la Mungu unakuwa kama odd one out. You don't want to be odd one out in the world. Unataka kubariki kule na kubariki kanisani, haitawezekana. Huyu mama alipata uponyaji kwa sababu alikubali neno ambalo lilikuwa limefanyika ajaniwa. Alirudi kwa mtu wa Mungu akauliza, what do I do now? Vyombo vimejaa na mafuta yameisha. Nenda go and sell. Na ulipe deni. Ukishalipa deni, ile imebaki kula na watoto wako. Hallelujah. Go and sell.
Lipa deni. Ukimaliza kulipa deni, ile imebaki kidogo, kula na watoto wako. Ilikuwaje? Ilikuwa kidogo sana, lakini Mungu alizungumza juu hiyo kidogo na ikafanya kazi. Kuna kidogo sana Mungu anaongea juu ya maisha yako, lakini unaona ni kama unasumbuliwa. Haitawezekana. Inawezekana in Jesus name. If only you can take a tour, if only you can take a step, it's going to work in Jesus name. Kuna mambo ambayo yanafanya mioyo yetu inakuwa kama desert. Neno la Mungu atalikija, huwezi kulishikilia, hawezi kukaa, kwa sababu nini? Kuna vitu ambavyo tunafanya. Uchawi. Utafuta uchawi uchini na juu, lakini huko mbele umevaa nguo uko safi, you're very clean. Lakini jana juzi ulienda kutafuta mganga. Mambo yako si nzuri, tengenezea mambo yako. Lakini ukitoka huko unakuja kanisani, tena wewe ni mwimbaji mzuri, wewe ni dada ndugu mzuri sana, asha, hakuna shida. Neno la Mungu litafanya kazi katika maisha yako. Unforgiveness. Kutosamehe watu makosa yao na kudhulumu wenzio, utafanya neno la Mungu lisifanye kazi ndani ya maisha yako. Chuki na hasira zisizo na maana inafanya moyo wa mtu unakauka. May God help us. 2 Chronicles 7:14. 2 Chronicles 7:14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema watu wangu, hajasema ulimwengu, watu wa dunia. Anasema if my people who are called by my name. Watu wanaitwa na jina la Mungu ni kila sisi. Lakini kuna mahali kuna makosa. Ndio Mungu anasema if my people, kama watakumbuka, waache dhambi zao, watubu makosa yao, alafu wanililie, nitawabariki, nitaponya nchi yao. Pasipo na hivyo, mvua itanyesha, ikichukua rotuba inaenda nayo, inawacha nchi imekauka. The time has come to repent of anything that is not right in our lives, so that God may be glorified in our life. Wakati umefika wa kuacha mambo yasiyofaa ili Mungu apate kutukuka ndani ya maisha yetu. Tumekaa kanisani muda mrefu, we are supposed to be yielding fruits right now. Matunda ya Roho yatakana kupatikana katika maisha yetu. Hata kutamka kwetu maneno mengine hayafai kutoka, lakini yanatoka kwa sababu hata ile kidogo iko inakaa na maji. Kile kidogo licho nacho tunanyang'anywa na baki na matusi na kuongea mambo si sawa. Lakini anasema watu wako wanaoitwa na jina langu watakapotubu na kugeuka na kurudi kwangu, mimi nitaponya nchi yao, nitawabariki. Ukigeuka, God will bless your work. God will bless everything that you touch. Because umerudi. Anasema wakirudi, watu wangu, if my people who are called by my name. Sisi tunaitwa na jina la Mungu. The time has come for us to change. Bwana Yesu asifiwe sana. The time has come for us to change. Mvua inanyesha every day, lakini udongo umekauka, ni kama hakuna mvua inanyesha. Na Mungu anasema neno langu halitarudi bure bila kutimiza kile ambacho ilikuja kufanya. Kama ilikuja kuleta mazao na inakuja kwamba kujatengenezwa, inaenda na mbegu yuko ndani yako, unabaki desert. Lakini kama umejitayarisha, the word of God will find a place to rest, na utakuwa na baraka kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna huyu dada tajiri aliangalia Elisha, vile Elisha anatembea, akaenda akamwambia mume wake, anasema mzee, huyu jamaa ukitapita hapa, nimeona ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Kwa nini tusimjengee mahali awe anapumzika kwetu hapa? Akija kwenda safari na kutoka, apumzike hapa kwetu. Naomba tumjengee mahali.
wakamjengea mahali, wakaweka kitanda, wakaweka meza na kiti, wakaweka taa na kila kitu, wakafanya iwe furnish. Baada ya kufurnish, Elisha akija anakula, lakini kuna mahali ya kupumzika. Alipumzika mpaka siku moja akauliza, na huyu mama anatusaidia sana, amekuwa karimu sana kwetu, kitu gani anahitaji? Mama haikukuja Gehazi, nenda muite, anaitwa mama, unahitaji nini tukusaidie? Tuongee na mkubwa na mfalme na president. Anasema hapana, hapa kwetu mimi niko sawa, kila mtu ananijua mimi niko sawa. Uko sawa? Sawa, hakuna kitu nahitaji. Gehazi akamwelezea mtumishi wa Mungu, huyu mama hana mtoto, naangalia umri yake, naangalia bwana yake, unless God comes in, hakuna dalili. Elisha akamwita, akasema mwambie kuja. Akasimama kwa mlango, akamwambia next year wakati kama sasa utabeba mtoto mwanaume kwa mkono. Haleluya. Akasema mtumishi wa Mungu, usinifurahishe bure. Akasema hapana, asemavyo Bwana ni next year same time utabeba mtoto wa kiume kwa mkono. Kwa nini? Alipatia mtumishi wa Mungu mahali ya kufanya kupumzika. Alitafuta baraka, alitafuta yule Mungu asiende mbali, akae wakati wote akipita akae kwangu. Yaani ile uwepo ikae kwangu. Uwepo huo uleta mabadiliko katika maisha yake. Kile kidogo alifanya ileta baraka kubwa kwake na ikabadilisha jina lake. Alikuwa hana mtoto, baadaye anaitwa mama fulani. Na fulani akawa ni kijana mzuri, anatembea mtaani. Kila wakati anaenda na baba kazini, wanarudi shambani na kurudi. God changes, anabadilisha majina ya watu. He gives you a new title. Na unasema mama fulani, baba fulani. Wewe ambao unaitwa bure, mvua hii inanyesha, chukua. Work with this rain, so that something may be changed in your life. Mungu akufanye unawiri, utukufu wake upate kuonekana, sababu neno lake hubadilisha maisha ya watu. Tulikuwa wabaya, sisi tulikuwa takataka, Mungu ametuchukua, ametubadilisha. Ndugu yangu mmoja akaiba akasema, sisi tulikuwa wachawi kuliko wewe, lakini Jehova ametubadilisha. Tulikuwa wakora kushinda wewe, lakini Mungu ametubadilisha. Haleluya. Anabadilisha hata leo, hata sasa anabadilisha. Hii mvua ambayo inanyesha, usiache iende na rutuba ya udongo wako. Panda mbegu kwa utukufu wa jina lake. Jehova akutendee mema katika mvua ambao unanyesha. Tusimame kwa miguu yetu.